kosa kufika mali naenda. Tafuta mali utesho kidedi. Junda kumada. Hmm. Sasa yaka baga pata falani. Haina mambo, kwani kwa nini? Na vitu zangu too important, siwezi afford kuzilose. Sasa basi, do hivi. Naenda kwenye wasaidia wase kubeba washo kwa watu. Na leo kuna kaku slow kiasi, na leo dosa ataka doa yake juu hiyo. Na mambo tawai tu. Usimbembeleze. Eh, mambo. Unadaku mbani wapikuwa hivi? Hmm, kwa sababu kazi yungu ni nikae kwa nyumba ni kupikie, lakini ni kuenava kama chokora. Hivyo ndo unataka? Sana mimba, sina mbani upenda kupika? Mi napenda tena kupika tena sana. Lakini nime notice kitu moja kadhaa. Sikizi unipendi? Na nimeamua hata mimi sikupendi. Okay, sawa basi, nime do nini sasa. Lela tao? Eh, sindiyo mwanze, mtu waka hewe, lazima nifikia tao. Aki, si mdanganya please. Kwa nini kudanganya? Hey, mamu, mamu sija muangali. Acha si mrembo mamu. Pana! Mwanze kati unajua uketi. Mi bila bado nimeisha tu. Naweza kuwa amechukua. Jumbe alikuwa amekaa hapa ni Abdullahi Mato na mamu. Sana mwanjaji. Ufungu nimechukua bagi yako. Mamu. Mamu. Nipunjia mlango. Ah, we ni nini? Nataka ile babu lichukua kwa gari. Oh, nilijua tu lazima atakutuma. Yani Gadhe ni mjinga sana, anakatia tu dembele yangu. Na watu wacha hivyo, nasikia alikuwa anaonekana salama. Ati? Eh. Okay, sawa. Story zeni na Gadhe mtakuja kusort baadaye, sawa? Nipatie ile bag, please tu. Ah, fanya hivi. Mwambie kae ni mwanaume, acha kukutuma kuja yeye mwenyewe hapa. Mamu, nipatie bag tafadhali. Bag ni yangu atasia Gadhe. Unanifanya falaje? Mwambie akuje hiyo bag hapa, yeye mwenyewe. Hapana. Chana nayo. Mimi bila hii bag ni dead. Sawa, please atilia. Nini kwa nini hii bag? Ni do. Si do. Nini? Please mamua tana hii bag. Ulikuwa nataka kujua? Nataka kujua malaika ni nani? Malaika ni mtu wa mdosi wetu. Hapana. Mdosi wenu mtu wake ni boy. Mtoi wa mpango wa kando wa mdosi. Nimekushow next week kilo mbili. Eh. Jebo. Ah, sumekafunga. Padela, eh? Ayayayayaya cheki. Sio hiyo story yetu imeisha, sio? Ah. Eh, ni kama Jemo amekafunga mbaya. Eh? Eh, kuna kisima natoa dosi ndio? Nataka kujua hiyo kisima iko wapi, sio? Si mjanja.